hifadhi ya taifa ya mji mkongwe wa Bagamoyo, Kaole. Hifadhi hii ipo chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania, na eneo hili linahifadhi historia ya ujio wa Shirazi karne ya 13 na historia ya kuanza kwa dini ya Uislamu. Katika eneo hili tutajionea na kupata historia ya vitu kama vile kaburi la wapendanao, kisima cha maajabu, bahari kongwe, old port, msikiti wa kwanza wa Pwani Afrika Mashariki, kaburi la binti Sharifa, makaburi ya viongozi wa kwanza wa karne ya 13 wa Kishirazi, mbuyu wa maajabu, hifadhi ya mikoko, miti pekee inayoota baharini. Karibu Kaole.